So, hello guys, welcome to this channel. I'm back. Na najua umekasirika sana, hadi mnanitusi. Lakini haina ile. So, guys, you saw from RGB nini channel, kwa RGB, alikuwa amepost akisema, siya akisema, ile ya mizimu, nikambiwa ball sina ni ya mizimu. Guys, I thought nilikuwa na ball pia, hata sijui. Iyo kitu mi sielewi, niliambiwa ni ya kurushiwa, and that's why nimekuja na ka test kit. Kama naweza kaona kako hapa. Na nataka tupime pamoja guys. Sababu niliumwa na tumbo sana, sababu daktari alinitoa na nilibleed usiku. That usiku. Na nataka nijue sasa kaa ni kweli kaa niko nayo. So guys, let's do this. So nitafungua kwanza. We? Hey, yeah. Nadi naogopa tena. Jibo. So nitakafungua. Sijui niketi tu. Kafungue. So, kanapa hivi. Aka. Hapa akana. Na, hey, ikitu inasema. Positive ni tuwili. Negative kamoja na invalid. So, let's start guys. Let's do this. Sijui nitasusulia nini bucket ama ebu acha. So guys, ebu niende sasa nipime. Sijui tupime na nyinyi ama. Ninataka kwenda kupima hiyo kitu. So guys, nimesusulia hii bucket. Iko na masusu. Yeah. So let me chukua kwa ka kitu tupime na nyinyi muone. So guys, hii ndo masusu. Let me dip. Then tuone guys. What? Sikuwe tena niko nayo. My goodness. So guys, let's ask. Oh my God. My goodness guys. And that nini imechora kamoja guys. And if you can remember, tukiwa na Angie ilichora tuili. So it means, mi sina mimba guys. Mimba ilisha toka na bunika. Inona imefocus, ni moja strong. It means, hapo hakuna mimba. Wah, thank you God. Mi, hii mambo na uchawi, uchawi na. As you can see, weh. Daktari ni wa ukweli my people. So, hiyo mimba ya mizimu, ishatoka. Bona hai focus, moja strong. Wow, and last time, if I can remember, ilikuwa imetoa tuili. Yeah, so mauchawi ziko. Wee, nimeshtuka guys. But I'm happy at least hiyo kitu imeniondokea. So, ebu nilee tu mtoto wangu kwa amani. Mwenye niko na hizi madrama staki. Oh, so guys, mi sina ball. Ilikuwa mambo ya uchawi and because ilitoka, nilikuwa na maumivu yes, hata daktari alisema. Alikuwa ameniambia so nilikuwa ready. So hiyo jioni nilikuja na ilikuwa chungu. So hapo hata haikuwa chungu. He, jioni ndo sasa nilikuwa nakasikia vizuri. Ilikuwa chungu sana, so nikakuja, nikalala, sababu hata kwa gari nililala sana after that. Then nikikuja jioni, hata sikuweza kukula guys. Mimi nilikuja nikajiekelea tu, na around kitu saa tano, hapo ndipo sasa maumivu ilianza vizuri. Oh my goodness, nilikuwa naumia. Guys, Sasha. Hata kaa ni mwanaume tunapigania mimi ni sha si uriaribu harusi and everything. I think we are tuko wanawake na sioni ikiwa right tukikaa tukipigania ni mwanaume. Yeah, na because mimi nishatoka huko, mimi sijui atakasa mambo ya wanaume we. Nishatoka huko, sioni haja yetu sasa tukae tukipigana, sioni haja yetu tukae tukifanyana mambo mbaya. Sasha, unaniwekea mimba. But ni sawa tu, ulikuwa na reason zako za kuniwekea hiyo mimba, labda harusi sifanyike. Ya, na ni sawa sababu sikuwa na intention mzuri pia.
So guys, as you can see, sijui hii kitu ibona ifocus. Yeah, ni kamoja ka strong. And I'm so happy. Naona, not that nilikuwa ati ready mi kubeba mimba ya pili. Oh, ebu kwanza nile mmoja, hii economy hata haitiki. Watoto wawili, ni venye tu akiingia sikuwa na otherwise, singefanya kitu. Na because nilikuwa, unajua guys, naona mnanikelelesha na mnanitusi. Do you remember guys, nikitoka Canada? Na that time, sikuwa nimejua mfalme ni mambo ya uchawi yamewekewa and everything guys. Do you remember? So, nilikuwa na hasira mingi na hakuna mtu ningeweza kuambia chenye napitia ailewe. So, niliamua mi, yani mtu watu akinijaribu niliitikia tu, you know. I think ni venye nilikuwa na stress, naona, na nilikuwa nataka tu mtu naweza ambianga chenye na feel venye mambo mali imefika, venye naona next. Na nikajikuta nimeitikia Ray, naona. So, nimekuwa na Ray na nikaa roho yangu ilikuwa ishatoka kwa mfalme na because ya hiyo drama mingi sababu kulikuwa na Karo na Sasha pia. So mimi kwa roho yangu nilikuwa nimeamua kwenda kuchukua tu vitu zangu nimalizane na mfalme kabisa. Na naona wengi wakinitusi wakiniambia nimetesa yatima. Guys, did you not hear at first tukiwa na Karo before tujue kuna Sasha? Mfalme mwenyewe akituambia if hajaipeleka mtu ajaipeleka mtu kwa nyanyake juu uko si nyumbani. Yani mi si kuwa ijua this, yani hizi vitu zote ati ni orphan, vitu kaa hizo, si unaona. Mi nimekuja kujua wakati anti yake aliongea na akaenda, niliona akionyesha na hiyo nini, mali alimzika. So, alizika wazazi wake, that is. So, mi si kuwa najua. Nilitake to action haraka bila kufikiria, that is nikitoka nje sababu nilikuwa na stress, nilikuwa yani sikuwa sawa, you know. So as much as hata nikae hapa ni waeleze mshaamua na kila mtu kuna chenye anajua kwa kichwa, so I don't see any need ya kukaa nikijieleza too much sababu nimeona pia nikikuwa so soft nakaa kila sana kuja hapa najaribu kujieleza, yani you can't get it. So though in life we learn, huwa tunalearn, naona, we learn kila siku. So najua mali nimefanya makosa, labda kesho siwezi rudia makosa kama hiyo. We keep learning each day. Sasha sijui ni muambia nini, sababu hii yote alikuwa amefanya. Sielewi shida ni nini, kama ni mfalme, saa nisha achana na mfalme, anaweza mrudia basi wawane. Mi sina shida. Wanaweza ishi vizuri, but I wanna, naweza wish to meet, tuongee hii kitu, kaa watu wako wazima wawili, to sort out, na tuache hii drama mob, unaona, aniambie nini shida, kaa ni mfalme mi, sasa sini hivo, na sielewi nini ingine, sababu kuna vitu zangu alikuwa mebaki nazo, sijui nini mbaya na Sasha, na tukifika hapa sasa hii, sasa sioni kaa sasa ni mchezo sasa. Naona, sioni kaa sasa nafaa kukaa hapa na cheza na yeye. Nikifika hata ni kunirushia mamimba. We, sasa ningezaa nini? Iyo mimba, guys, hebu niwaambie, ilikuwa inanisumbua. Nilikuwa zile za, ya, nimebeba mimba, but this one, it's too much. Unaona, yani singekula kitu, nilikuwa nakula kitu natapika. Hey, thank you God. Thank you daktari, wherever you are. Pia thank you Angie. Angie amenisaidia guys. Na ninakaa nikijieleza niliongea vibaya sababu nilikuwa nimejam. But, hata niongea vibaya ama nikose, ukweli haiwezi fichika. Amenisaidia and you people know that. Me also, whether nikasiriki ama nikuwe mad, najua hivyo amenisaidia. So, thank you so much you guys, adi daktari, sababu, guy, if not daktari, we, hii mimba ningeibeba. Guys, I don't know ningezaa nini, nizae vitu hata hazieleweki hapa. Naona, sijui health yangu igekuwa aje, sababu kubeba kitu kama hiyo, tena si easy.
So guys, I wanted to tell you guys mi sahi sina mimba na nakaa tu yani life yangu sijui sasa sijui venye tutafanya sababu anaonekana ako na mahubaya na mimi. Huyo ni demo ananistalk hadi. Sielewi sasa amekuwa akinistalk sababu kuna ebu hata nitawaambia sababu kuna gari yangu alirudisha na kurudisha kwake haikuwa ati ile ya uzuri. Guys, nitaongelea hiyo sababu aliniona tu yani ni kunirushia tu kifunguo. So ni demo alikuwa ananistalk sababu alikuwa anajua mahali niko. So sielewi bwana anafanya hizi drama zote. Si ukuje basi kwangu tuongee, tupike kachai tuongee. Tujue what's happening. Nini unataka? Tuache kupigana wasichana, hatufai kupigana sababu ya wanaume. Sahi tupiganie mali. Naona. So again I'm not pregnant. Naona mnaniita malaya na I think siezi badilisha chenye mtu anajua na chenye mtu kwa akili yake ameweka. Kama umeweka mimi ni malaya, well and good, sikatai, ni sawa. Mimi ni malaya basi isikue kesi tena. Unaweza endelea kuniita hivyo kama ndivyo akili yako sasa inakuambia. Siezi kuja kila saa tena ji-explain. Ku-explain naona ni hard, so please judge me sasa venye unataka. Sababu siezi kaanga kila saa nakuja na ji-explain, guys, this. Naona. So pia hiyo nani alinirudishia kagari yangu. Tawaonyesha but ni yani ni funny sababu mimi siku expect apote. Ama alipotea sababu alijua chenye alifanya, aliniwekea mamimba za mizimu. Mimi sina shida Sasha. Daktari ashatoa. Naona. Na sasa sababu sitaki tufike tunachukua next action. Na mimi sasa nikuwe na maubaya nichukue hatua kitu ingine. Instead of all that naona to meet na tuongee. Tuongee kama watu wazima. Tuongee tusuluhishe hizi vitu. Tuache kupigania ni mfalme tukua tunapigania. Ni mali, you are there because of mali. Niambie, hutaki kunipatia. Niongeleshe kama mwanamke. Bona hutaki kunipatia. Tunaweza ongea. Yeah, so for today guys, nilitaka tu mconfirm mimi sina mimba na nimefanya mkiona. Saa hii hiyo ilitolewa na daktari ni wa ukweli my people. Hey, daktari amenisaidia guys. Girl, hata sijui nitamlipa na nini. Uwe. Oh, thank you very much Doki Mali huko. Mungu akubariki sana. Yeah.